Kwa majina nafahamika kama Aisha Side, na katika tamthilia hii ya Sanura nimecheza kama Nyashee, na ni kipindi ambacho kinaenda hewani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 mpaka saa 2 katika kingamuzi cha DSTV channel 163 na Go TV Super channel 8. Nguvu za kishela, lakini laiti angekuwa hapa, juhudi zetu sisi ingekuwa ni sawa na kujaza maji kwenye kikapu. Haya, niambie, uko shela unakwenda fanya nini? Fuata elimu. Elimu ipi? Au kwenda tawishwa mama. Nasikia yoleo na mwanamume ana hela kama vile mimi na wewe hatuna. Yule mwenzetu kutegemea mshindo wa mashindano kupata stara si kama mimi na wewe huko. Wewe nawe basi ukishika kumsifu mtu utasema haitotokea siku ukamkashi. Nyashee ni mpambanaji. Ni msichana ambaye anapenda kupendwa na ni msichana ambaye anapenda upambe sana. Aisha anapenda kupendwa na Nyashee katika tamthilia pia anapenda kupendwa. Aisha anapenda maisha mazuri na Nyashee pia anapenda maisha mazuri. Nampenda mzee Kisasi. Nampenda Dula. Ukumbuke uko kupigana na Solo, ulikuwa nakupa hivyo hivyo, washinda washinda. Na Fatma. Ukichelewesha maelezo kama hivyo mimi damu huniganda. Hebu wewe nawe uelewi. Si huyu mmoja ambaye kila mmoja yomsifu kwa sura na mwili wake. Kizuri. Watazamaji wataweza kujifunza kuhusu tamaduni na pia hali halisi za mtoto wa kike ambazo wanapitia na changamoto zake.